Usiku wa kuamkia leo mtazamaji, zaidi ya watu 127 huko Indonesia wameweza kuhakikishwa kufariki dunia, lakini pia wengine zaidi ya 180 kuweza kupata majeraha mabaya baada ya game ambayo iliweza kutoka tuwana na hapo mashambiki wakaamua ama wakaanza kuleta furugu. Lakini inasemekana kwamba baada ya polisi kuweza kurusha tear gas katika eneo ama kwa uwanja, sasa hapo ndio waliweza kuchangia zaidi watu kuanza kupigana, na ikawa ndio mmoja kati ya vita ambayo iliwahi kutokea katika ulimwengu wa kimchezo ama football, zaidi ya watu 127 wakithibitishwa kufariki dunia, lakini pia wengine wengi wakiweza kuumia. Ni usiku wa kuamkia leo huko Indonesia, na mtazamaji, isi mara ya kwanza kwa Indonesia kuweza kupata mashambiki kupigana uwanjani. Katika mwaka wa 1989 pia kulikuwa na